Hapo ndo ibilisi mbaya anafungia kwenye kichwa, unaanza kuwaza mambo ya ajabu ajabu. Wewe ujue dunia ya leo unajiuaje? Eh? Huyo mpenzi wako ni nani? Huyo mpenzi wako anafanana na Diamond? Au na Harmonize? Na Alikiba je wanafanana? Ha. Sasa kama wafanani, maana ni mtu wa kawaida sana, si ndio? Anafanyaje wewe ujue? Tena usishangae hapo unapata mawazo na kijitu chenye cha ajabu kama kiamola hapo. Sio vinakupiga viwanga vya wanaume vingine, mwanamke kama wewe hivyo unataka kuanza kujua. Yaani wewe ukiamua kumnyosha dakika hizi mbili, unamnyosha na mwenye anakuja anatembelea magoti. Sema sasa fanya kitu kimoja sasa. Nenda nyumbani kwa mama. Nenda kwa mama. Ongea na kusikia. Sio ongea na kusikia, mimi nataka nikutoe hata mazingira nikutoe kabisa hapa tuseme kwa kuna mawazo mengine. Kama unataka kujua hapo mtu sio mzuri. Tami naona pale kwa sababu hapa. Muona sasa unavutisha. Tuondoke hapa, achana naye kabisa, usijue tena. Usijue. Bwanako alikuwa anakupa hata 50,000 kwa siku. Sasa wewe hapo mimi leo nakuambia bosi unamdanga bosi anakuambia laki. Kweli? Unapata danga la maana linakuambia laki. Mechi moja tu. Utateseka tena? Sasa adanga. Adange, changamka udange. Mtu akikutenda danga ndo dawa yao. Eh, mtu mzuri kama wewe. Nenda kuuza leo. Utaenda ngambia.